Walakini,
ninaye nguvu, mimi nami ninao ujasiri. Wao ni Waebrania na mimi pia. Wao ni Waisraeli na mimi pia. Wao ni uzao wa Ibrahimu na mimi pia. Wao ni wahudumu wa Kristo na nena kiwazimu, mimi ni zaidi. Katika taabu kuzidi sana, katika vifungo kuzidi sana, katika mapigo kupita kiasi, katika mauti mara nyingi. Kwa Wayahudi mara tano nalipata mapigo 40 kasoro moja. Mara tatu nalipigwa bakora. Mara moja nalipigwa kwa mawe. Mara tatu nalivunjikwa jahazi kuchwa kucha. Nimepaa kaa kilindini. Katika kusafiri mara nyingi, hatari za mito, hatari za wanyang'anyi, hatari kwa taifa langu, hatari kwa mataifa mengi, hatari za mjini, hatari za jangwani, hatari za baharini, hatari kwa ndugu za uongo, katika taabu na masumbufu, katika kukesha mara nyingi, katika njaa na kiu, katika kufunga mara nyingi, katika baridi na kuwa uchi, bagaini ya mambo ya nje yako yanijiao kila siku, ndiyo maangalizi ya makanisa, makanisa yote. Ni nani aliye dhaifu nisiwe dhaifu nami? Ni nani aliyekwazwa nami nisichukiwe? Ikinibidi kujisifu, nitajisifu mambo ya udhaifu wangu. Neno la Bwana. Tumshukuru.